Rudia tu wewe ni Mwingereza ambaye unajifunza. Simesha kuweza kusupply. Waweza kusupply. Gonga. Waweza kusupply. Waweza kusupply. Waweza kusubscribe. Oh my god. Niandikie. Sabu? Waweza kusubscribe. Mtazamaji kama unavyoona utamsaidia mwenyewe. Waingie kwenye link. Subscribe. Subscribe. Oh my god, it's in English jamani. Waweze? Subscribe. My husband, she's calling me. Your husband, she's called? She's calling me.